Habari yako mwana mini bus. Karibu kwenye mini bus Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, ni sawa kwa vyama vya siasa kutumia hela nyingi kipindi hiki cha kampeni? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Kwa Dar es Salaam, sasa hivi uwezi kumwambia mtu bwana tuweze tu kwenye kampeni, tuweze tu kwenye nini bila kumpa chochote au kumtoa kimaisha. Kama kweli hizo hela zipo wangesaidia wananchi hospitali hasa kwa kina mama. Na kama umetoa pesa nyingi sana kipindi kama hiki, ina maana utakapofika kupata uongozi itakupasa lazima utafute mbinu mbadala kuweza kurejesha pesa yako. Kama hela zile labda umezitafuta kwa njia nyingine, ni za kwao wenyewe. Sawa, watu watumie. Kwa sababu utachukua hela, labda utachukua 10,000 au utachukua 20,000. Itakusaidia nini?